Na mwisho ni kwamba kampuni ya East African Portland imetoa tangazo la uuzaji wa sehemu ya ardhi yake katika eneo la Athi River, kaunti ya Machakos. Shughuli ya ubomoaji ikiendelea katika eneo la Mavoko. Aidha, kwenye tangazo hilo, kampuni ya EAPC imesema kuwa ununuzi wa ardhi hiyo utapewa kipaumbele kwa watu waliokuwa wakimiliki ardhi kwenye ardhi hiyo kabla ya ubomoaji kuanzishwa. EAPC kwenye tangazo hilo ikitoa siku 14 kwa watu waliokuwa na ardhi ndani ya vipande vilivyoorodheshwa. Tangazo hili likijiri huku zaidi ya nyumba 50 zikiwa tayari zimevunjwa na shughuli muhimu kufungwa eneo hilo kufuatia ubomoaji.